Mtazamaji na msikilizaji wa MTV, karibu kwa kufata matangazo yetu ya awamu ya mwisho, tukikutangazia kutoka Goma, mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Kwa niaba ya wote utakaowasikia, mimi ni Nadesh Mulemba, na kwanza hapa ni muktasari wake. Mkuu wa jeshi la kujenga taifa nchini Tanzania, Meja Jenerali Rajabu Mabena, amewaagiza vijana wote waliohitimu mafunzo ya kijeshi kuitumikia taifa lao. Ukosefu wa kazi ni moja wapo wa changamoto ambazo vijana wengi wanapitia nchini DRC. Ni hayo tu kwa muktasari, mengi mutaifata katika udondozi wa habari zenyewe. Endelea kusikiliza MTV. Habari kamili. Mkuu wa jeshi la kujenga taifa nchini Tanzania, Meja Jenerali Rajabu Mabena, amewaagiza vijana wote waliohitimu mafunzo ya kijeshi kuitumikia taifa na kuhudumisha amani kwa Watanzania na kujiepusha na matumizi ya dawa za kulevya. Kutoka Kigoma, Tanzania, Trifon Hodas anaripoti zaidi. Ni vijana wa operation miaka 60 ya jeshi la kujenga taifa, kikosi cha 800 KJ Borombora kiliopo mkoani Kigoma nchini Tanzania. Katika taarifa ya mkuu wa jeshi la kujenga taifa iliyosomwa na mkuu wa tawi la utawala Brigadier General Hassan Mabena, amesisitiza vijana waliohitimu mafunzo ya kijeshi kuwa wazalendo katika kudhibiti uhalifu na wahalifu. Ni ishara tosha kuwa taifa limewekeza sehemu sahihi na kwamba taifa litaendelea kuwa salama wakati wote, kwa kuwa lina vijana waaminifu, wenye uzalendo na walio tayari kulitumikia, kulilinda na kulijenga taifa letu pendwa la Tanzania. Mtambue kuwa ninyi ni nguzo muhimu sana katika taifa letu. Jiepushe na vitendo vya uvunjifu wa amani, ulevi, utumiaji wa madawa ya kulevya, ulaji wa vyakula au utumiaji wa vinywaji vyenye kuhatarisha afya zenu. Akitoa taarifa ya kuhitimu kwa mafunzo ya vijana operation miaka 60 ya jeshi la kujenga taifa, kamanda wa kikosi cha 821 KJ Borombora Ruteni Kanali Jumahongo amesema wahitimu wamefanikiwa kufuzu mafunzo mbalimbali ya kijeshi, na vijana wakieleza kujiepusha na matumizi ya dawa za kulevya. Wameweza kupata ujuzi wa mambo mbalimbali ikiwemo mbinu za medani, ujanja wa porini, kwata, silaha ndogo ndogo, sheria za kijeshi, utimamu wa mwili na stadi za maisha kwa kujifunza kilimo kwa vitendo na ufundi. Katika upingaji wa madawa kulevya ni swala ambalo wakati tunatakiwa tulikemee. Maana madawa kulevya na uvutaji wa bangi husababisha mtu kusababisha au na kuhatarisha usalama katika jamii. Kwa upande wake, mkuu wa wilaya Kigoma Mheshimiwa Salum Kali akifunga mafunzo hayo ya vijana operation miaka 60 ya jeshi la kujenga taifa katika kikosi hicho cha 821 KJ Borombora, amewasisitiza kuwa waadilifu na kutanguliza uzalendo kwa taifa. Hakikisheni mnalinda taifa lenu, mnasimamia miongozo, uadilifu watangulie na maelekezo mnaopewa siku hadi siku, ili nchi yetu iendelee kuwa salama. Tukapambane na mipaka yetu ya taifa letu, tuhakikishe iko salama, kuna utulivu, wananchi wanaofanya biashara wafanye biashara zao kwa utulivu na amani, kwa sababu utii na miongozo mliopewa inatosha kuwa wajamaa na wazalendo wazuri. Ni kiripoti kutoka hapa katika kikosi cha jeshi la kujenga taifa 821 KJ Borombora. Mimi ni Tryphon Odas wa MTV Online. Nimepewa jukumu la kukulinda wewe. Vijana maua popote utamua, twende tukalijenge taifa. Vijana maua tukalijenge, walile mama walile, walile mama walile. Walile mama walile. Aliwi.
Baadhi ya wabunge wameshauri serikali kuongezea thamani ya madini yanayochimbwa nchini Tanzania ili kuongeza ushindani wa soko la bidhaa hiyo duniani. Olive Nyeriga kutoka jijini Dodoma nchini Tanzania ana taarifa zaidi. Wakichangia bajeti ya Wizara ya Madini kwa mwaka wa fedha 2024-2025, leo bungeni jijini Dodoma wabunge hao wamesema soko la madini duniani linaongezeka kwa kuwa wataalamu wanaendelea na uchunguzi wa kubaini madini mbalimbali, hivyo kama nchi lazima kuhakikisha inakubaliana na teknolojia. Ni zaidi ya mane yametengenezwa madini fake na yanatumika. Disi ya mleo, tena inatoka kwako Dodoma mheshimiwa waziri, imekwama na imekuwa scraper ndani ya mwezi mmoja. Sio mali tena, kwa sababu Wachina wamegundua kwamba kwenye chumvi kuna lithium, na chumvi tani moja ni shilingi 200,000 au 200,000 kwa kilo. Sasa ukibaki huku unalingana na mashiria ya ku add value, utaikuta hiyo dunia mheshimiwa mwenyekiti. Nikeli yote inatengenezwa ya bandia, na wewe unasema una reserve, utakuwa una reserve au utakuwa unataka taka? Hawa vijana wanaitwa intruder, wanaingia ndani, wanakwenda kuiba mle ndani kama wanavyoshutumiwa. Wakitoka nje wanapigwa risasi na askari, wanauawa. Ile mali walioiba kule ndani inachukuliwa na hao levels of security niliotoka kueleza hapo. Na ndio maana leo ukienda Bulyanhulu matajiri wengi ni sehemu ya mfumo wa usalama wa hiyo migodi. Ukienda Tarime matajiri wengi waliojenga mageti na magorofa sio wachimbaji wadogo, mheshimiwa spika. Sio wachimbaji wadogo, ni watumishi wa hiyo migodi. Ni askari wetu wanaofanya kazi kwenye hiyo migodi, ni wale ambao wanahusika na usalama wa hiyo migodi. TV ilipata nafasi ya kusikiliza maoni na ushauri kutoka kwa wachimbaji wadogo wa madini nchini, ambapo alionyesha bado kuna changamoto mbalimbali wanazokutana nazo katika shughuli zao, hivyo serikali wasaidie kuzitatua ili kuongeza thamani ya madini. Kwa hivyo tunawekezaji na teknolojia kutoka China kwa kiwango kikubwa. FEMATA tumekuwa na ushirikiano mzuri na vyama vingine vinavyohusisha katika huu mwamvuli na uchimbaji wa biashara ambao wamekuwaona wimu TAMATA tamkuu wima kabila na wengine. Vifaa vya uchimbaji hizo excavator, na pia kuna baadhi ya vifaa vingine ambavyo vinaweza vikasaidia katika kilimo, pia katika ujenzi kama nilivyosema mwanzoni, pia na pia katika kazi nyingine ambazo zinasaidia ukuaji wa taifa letu pamoja na kuongeza pato la taifa. Waziri wa Madini Mheshimiwa Anthony Mavunda ameliomba bunge likubali na kupitisha zaidi ya shilingi bilioni 231 ili ziende kukuza na kuboresha sekta hiyo nchini. Wizara kwa kushirikiana na mamlaka nyingine za serikali imefanikiwa kukamata madini aina mbalimbali yenye thamani ya shilingi bilioni 3.97. Aidha, madini yaliyokamatwa yalitaifishwa na wahusika 157 walifikishwa kwenye vyombo vya sheria. Pia mchango wa sekta ya madini katika pato la taifa uliongezeka na kufikia 9.1% kwa mwaka 2022 ikilinganishwa na mchango wa 7.3% kwa mwaka 2021. Kuhusu maporomoko mbalimbali yanayotokea nchini na miamba kupasuka, Waziri Mavunda ameliambia bunge tafiti zimeanza. Nikiripoti kutoka bungeni jijini Dodoma, mimi ni Oliva Nyariga. Kama niliatamka kwenye muktasari wa habari, ukosefu wa kazi ni mojawapo wa changamoto ambazo vijana wengi wanapitia nchini DRC, lakini licha ya tatizo hilo wakongomani wote waomba kujituma na kufanya kazi za kujitegemea ili maendeleo ya nchi yaonekane kwenye taasisi zote za nchi hiyo. Haya yamesemwa hii Mei tarehe 1 siku kuu ya wafanyakazi. Tunaungana na mwandishi wetu Moses Kasonya kwa maelezo zaidi. Katika matamshi aliyoyasema siku hii ya kuadhimisha siku kuu ya wafanyakazi nchini DRC mwaka huu wa 2024, msemaji wa shirika la watafuta ajira Subungeso aomba serikali ya Kongo kuangalia kwa karibu suala la kutafuta ajira kwa vijana. Kupitia hali kabisa ya kazi hapa Kongo, kila mkongomani anateseka zaidi sana. D'abord unakutana kiba ministre ndio yuko na makazi, wa député provincial national ndio yuko na makazi, na ba agent ya fonction publique de l'état. Mais si en tant que jeunesse tunalumia sana
tena sana, tunalumia sana tena sana. Et encore que mina signale kama niko porte parole nationale de l'association de demandeurs d'emploi. Donc ba jeune ba nateseka tena sana tena sana. Mais surtout que yenye tunaregrete shi ba jeune ya République démocratique du Congo, kona gisi gouvernement iko na privilégier bale ba papa ya ma 60 ans ya ma 70 ans, jeune kona pata makazi ya fonction publique de l'État, mais ba jeune ba nalumia tena sana. Jeune mwenye ba napatia kazi mu fonction publique de l'État ama kazi ya l'État, jeune mwenye ba napatia ka kazi ka 50 dollars, ka kazi ka 100 dollars. Tunaomba sana kwenye président Félix Aiko asaidie wa vijana kuwa na makazi. Na pour que wa vijana kuwa na makazi, il faut normalement ile trois ministères, ministère ya défense ifanye kazi ya mzuri zaidi sana, ministère ya agriculture kazi, hii ministère ya élevage et pêche nayo itumike zaidi sana. Unadhani inaweza kuwa na shida gani? Wa vijana wakibaki bila kazi, kesho itakuwa ni génération barbare. Ile génération barbare ni génération yenye haina conscience. Ni génération yenye ko largement pauvre. Na bale batoto wa batajiri, bale wenye bali risi mali za baba yabo, bale batendelea kudomine ichi. Ba intellectuele muzio ni ba mingi sana. Ba master, ba professeur, docteur, ba lisansen yujiseme. Mkuna biwana ba jene mingi tuliona hapa Goma banaishi mashomaji. Leo hii bananza ingia mamouvement zenye zina kia perturbe gouvernement. Ça signifie que il faut gouvernement itula en considération ile chômage ya bajene. Kwa upande mwingine, bwana Mbweki Muhindo Cyril anayetumika kwenye wizara wa kikanda nchini DRC awapongeza wafanyakazi wote akiwaomba kutunza vema kazi zao kwa ajili ya maendeleo ya nchi. Wafanyakazi wote ulimwenguni wakuwa wa sekta kibinafsi ama government inabidi wafanye kazi kwa bidii. Wapende kwanza kazi yao. Kila mtu apende kwanza kazi yake. Hata ukuwe kwa private pia wewe ni mfanyakazi. Hata kama unalima shamba yako, kama unauza sijue ngombe ama mbuzi ama kuku ama sambaza ama nini, wewe pia ni mfanyakazi. Kwa hiyo inabidi kwanza ya kwanza upende kazi yako. Lakini vijana wanalalamika sana, wanamaliza shule hakuna kazi. Jua hiyo pia sio uongo, ni kweli kabisa. Inabidi sisi government pia watafutie watu kazi nyingi. Lakini licha ya hayo, kama government inaanza kuwatafutia kazi, pia nao wenyewe wajikaze kutafuta kazi zao ndogo ndogo. Kwani mtu unaweza kuendelea kwa kazi yako ambayo ya private yako, unaweza pia na wewe kusaidika na unasaidia wengine, unapatia hata na wengine kazi. Wananchi nao wote, watu sisi wote tusaidiane pata kazi, kuboresha pia na kazi. Sisi kama nasema, sisi kama government tunabidi tujikaze kwanza kuleta usalama, kwani kila mtu ako na droit ya kuwa na usalama, kuwa na security mahali iko. Na najua usalama itakuja, sio vita itaisha, siku moja itaisha. Na pia tujikaze hata kwa hiyo mazingira, tujikaze tu pia kufanya kazi hata kama vita ipo, lakini tujikaze tu tusichoke. Utafahamu kuwa ukosefu wa usalama umekuwa chanzo cha kazi za baadhi ya wananchi kudidimia, hususan na kwenye upande wa mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Na ripoti toka Goma, mimi ni Moses Kansonia, ni kwa niaba ya MTV. Tukibaki na habari za hapa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ofisi ya mwendesha mashtaka wa kijeshi wilayani Ituri inaendelea kuchunguza kazi za kisheria katika kesi kati ya ofisi ya mwendesha mashtaka wa umma na washtakiwa 21 wanaoshtakiwa kwa chama cha uhalifu inayoleta vurugu katika jimbo la Ituri. Kutoka Bunia, mwandishi wetu Kostesa Mbagalwa atuandalia taarifa ifuatayo. Mikutano ama audience foreign hizo zimeendeshwa kupitia masuala ya kwanza hufanyika katika kongamano ama tribune officiel hapa mjini Bunia. Miongoni mwa washtakiwa 21 waliopandishwa mbele ya mahakama kuna kanali luteni wa jeshi la FARDC. Wote wameshtakiwa na kushirikiana na uhalifu na matumizi mbaya ya silaha ya kivita. Baada ya mashtaka ya upande wa sheria, kusikilizwa kwa kesi ilihusu maombi ya upande wa utetezi. Vyanzo vya mahakama vinaripotia kwamba kwa sheria ya kijeshi iliyoanzishwa huko Ituri, mahakama ya kijeshi ya jimbo hili imeharakisha kesi hizo ili kukomeshwa kabisa uhalifu wa kila aina. Hata hivyo, msisitizo maalum umewekwa kwenye tabia mbaya mbalimbali ndani ya vikosi vya ulinzi na vya usalama. Hadi sasa, maafisa kadhaa wa jeshi FARDC waliofikishwa katika mahakama hii tayari wametiwa katika jela, ni kufatana na makosa mbalimbali wameendelea kujibu mbele ya sheria. Kumbukeni ya kwamba ndani ya washtakiwa wale wameshtakiwa kumuunga mkono kiongozi ya waasi Lilembo Jean Robert ambaye aliendeshwa shughuli zake kwa jina la Endoside katika eneo la Mambasa. Kiongozi huu ya waasi alikuwa ameziwiliwa na watu hawa mwezi Julai uliopita na wanajeshi wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Hadi sasa, kamanda wa operation na liwali wa jimbo la Ituri, bwana jemadari Luboya Nkashama, aendelea kushimika agizo kuhusu haki, mazungumzo za makabila za Ituri, pia operation za kijeshi
kwa ajili ya kutuliza jimbo la Ituri. Nikiripoti toka MTV hapa mjini Bunia, mimi ni Constance Mbagalwa. Nikupitia ripoti hiyo ya Constance Mbagalwa kutoka Ituri, ndipo mimi naweka mkaba kwa matangazo yetu ya leo. Kumbuka kuwa matangazo haya yanaendelea kwenye mitandao ya kijamii na pia kwenye redio shirika eneo nzima ya maziwa makuu. Kwa utangazaji wake ilikuwa mimi na Dej Mulemba, na kuaga nikisema kwa heri.